wateja wangu wanapenda DSTV. Naipenda Vodafone Mpesa kwa kuniwezesha kulipia bili za DSTV, Dawasco na Ruku bila kuiacha biashara yangu pekee bila msimamizi. Nashukuru sana huduma za Vodafone Mpesa. Zaidi ya miaka miwili sasa napata pesa kutoka kwa wajukuu zangu bila tamu ya aina yoyote. Njia salama ya kulipia ada ya shule ni kwa Vodafone Mpesa. Ni haraka na rahisi sana. Hakika naona faida za Vodafone Mpesa. Baba yangu ameweza kunitumia pesa matibabu kwa kupitia simu yangu ya mkononi kwa Vodafone Mpesa. Zaidi ya wateja milioni tano wa Vodacom wanafurahia huduma yenye uhakika na yenye kiwango ya Vodafone Mpesa. Ni rahisi, salama na ya kuaminika. Pamoja daima. Vodacom, mtandao unaongoza Tanzania. Pata picha jinsi unavyoweza kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu kwa ajili ya kulipia Ruku au bili ya Dawasco. Nafanya hivyo kutumia simu yangu ya mkononi huku nikiwa na tabasamu lenye nguvu. Vodafone Mpesa inanisaidia sana katika kazi zangu zote za dharura zinazohitaji pesa nyumbani kwangu. Naweza kutuma pesa kwa mtu wangu yoyote popote kwa kutumia simu yangu ya mkononi kwa Vodafone Mpesa. Mimi ni mmoja kati ya wakala zaidi ya 5000 safi kabisa wa Vodafone Mpesa kwa kukuandikisha na kukupa pesa zako kwa sekunde. Zaidi ya wateja milioni tano wa Vodacom wanafurahia huduma yenye uhakika na yenye kiwango ya Vodafone Mpesa. Ni rahisi, salama na ya kuaminika. Pamoja daima. Vodacom, mtandao unaongoza Tanzania. Naweza kulipa bili yangu, unakupokea malipo yangu hapa hapa kwenye simu yangu ya mkononi. Sasa naweza kutunza familia yangu kimtindo, yani kiulaini, kwa kutumia Vodafone Mpesa. Huwa nasafiri kwenda mikoani bila pesa taslimu, nikiwa na Vodafone Mpesa kwenye simu yangu. Kila kitu super. Mimi ni mmoja kati ya mawakala zaidi ya 5000 wa Vodafone Mpesa walio Tanzania nzima waku kuandikisha na kukulipa pesa zako kwa sekunde. Zaidi ya wateja milioni tano wa Vodacom wanafurahia huduma yenye uhakika na yenye kiwango ya Vodafone Mpesa. Ni rahisi, salama na ya kuaminika. Pamoja daima. Vodacom, mtandao unaongoza Tanzania.